Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tunapika sandwich aina ya Philly cheesesteak. Hii ni recipe fulani simple, maarufu sana kutoka mji wa Philadelphia, Marekani. Tunaanza na vijiko 3 vya kula vya mafuta ndani ya sufuria iliyo kwenye moto mdogo. Hapa nina vitunguu 2 vikubwa ambavyo nimekata slice nyembamba na hoho kubwa 2 ambazo nimekata slice nyembamba. Kwa tutaweka vitunguu vyetu na hoho, na pia kuna uyoga hapa. Huu ni uyoga tu wa kwenye kopo. Kama unao fresh unaweza kutumia pia. Kwa tutaweka uyoga na kisha tutakoroga na kuchanganya kila kitu. Hii recipe familia yangu inaipenda sana. Nikaona kwa nini nisiwaletee na wanadiko, si ndio? Tutaendelea kwa kunyunyuzia chumvi pamoja na pilipili manga ama pilipili mtama ama black pepper wanaita kwa Kingres. Unajua lugha zikuja na meli. Sasa hapa koroga mara kwa mara ili viungo vyako ama hizi vegetables zishike chini. Na pia hapa tunatafuta hivi viungo vilegee tu, ndio maana tunatumia moto mdogo. Hapa tuko tayari, tuendelee na step ya pili. Katika sufuria ya moto tutaanza kwa kuweka vijiko 2 vya kula vya mafuta. Na ninasisitiza hapa tunatumia moto mkubwa, moto mkali. Kwa hiyo setting yako kubwa kabisa ya moto. Hapa nina kilo 1 ya steki ambayo nimeikatakata into strips kama mnavyoona, vipande fulani hivi vyembamba virefu. Na nyama nimeikata hivi ili ive haraka. Sawa, dakika 10 hapa tunakuwa tushamaliza. Believe me. Jamani, inabidi kidogo nigeuze mashoto mimi ndugu yenu. Kwa tunaendelea hapa. Tutaweka chumvi kijiko cha chai, pilipili manga nusu kijiko cha chai. Tutaweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko cha chai hivi vimechanganyika, salsa verde kijiko cha chai, na hii nitawafundisha jinsi ya kutengeneza. Na tutaweka chicken cube 1 na kumalizia na soy sauce kijiko chakula na nusu. Hapa tunakoroga, alafu tutaenda kufunika na kuipa muda nyama yetu iive. Kitakachotokea hapa ile nyama yenyewe itaanza kutoa maji, sawa? Alafu itajipika na hayo maji, ndani ya dakika 10 tutakuwa tushamaliza. Kama mnavyoona hapa inakaribia imeshaanza kutoa maji. Koroga tena vizuri isishike, wajua waende chini, pembeni wasogee namna hiyo, afu tafunika tena, zoezi liendelee. Sawa? Baada ya dakika zetu kama 5 nyingine, kama mnaona maji yameshakauka, nyama yetu hapa iko tayari. Kama inavyopendeza, ni tamu. Acha kabisa. Jamani, mkapike, mjaribu, mlete mrejesho, sawa Nitakuwa nasubiria. Huu ni mkate wa sandwich ama sandwich roll. Nimeupaka siagi ama jibini na ninautoast tu kidogo kwenye oven. Hapa tunachotaka ni kuupasha tu moto haraka na kuupa rangi kwamba zile alama za hili jiko la kuchoma grill wanaita. Kwa hiyo nakuwa na ugusa, chungulia mkate wako usije ukaungua, sawa Na moto hapa ni 170 nyuzi joto centigrade kama kawaida. Kuona hapo tuko tayari, umependeza mkate wetu wa moto, uko vizuri kuanza kuwa assembled. Kwenye kuassemble sasa tutaanza na zile mboga zetu kwanza. Vitunguu, hoho, uyoga. Tukisha viweka hivyo chini ya mkate, tutafuatia kwa kuweka nyama ile beef strips zetu ambazo tumeziandaa. Alafu tutamalizia na cheese aina ya mozzarella ambayo imekwanguliwa. Baada ya hapo tutaandaa oven yetu kwa moto wa 150 kwa dakika 10. Tunafanya hivi oven kidogo lipate moto. Tutaki kuweka chakula kwenye oven ya baridi. Oven ikipata moto, tutaweka sandwich yetu na tutaiacha kwa dakika 5 ili ile cheese pale juu iyeyuke. Sasa kama una oven, weka hata kwenye microwave, dakika 1 itakuwa cheese yako itakuwa imeshayeyuka, sandwich yako inakuwa iko tayari. Sisi tutayeyusha cheese yetu kwa dakika 5 na baada ya dakika 5 kama mnavyoona hapa, cheese yetu imeyeyuka, iko tayari. Kwa tutatoa hii, afu tena kutengeneza sauce ya kudrizzle juu ya sandwich yetu ili iwe tamu zaidi. Tutaanza na vijiko 2 vya mayonnaise, tafuatiwa na vijiko 2 vingine vya mustard, na hii tunatengeneza ni honey mustard sauce. Tutaendelea kwa kuweka nusu kijiko cha chai cha Worcestershire sauce. Alafu tutamalizia kwa kuweka kijiko cha asali ambacho nimekichanganya na kijiko cha vinegar ya brown. Tutachanganya mpaka mchanganyiko wetu uwe mlaini. Kila kitu kichanganyike pamoja au kiwe combined vizuri. Unaona? Na hii sauce itakiwa iwe tamu jamani, iwe na sukari, sawa Honey mustard, asali, sukari. Kwa hapa tuko tayari, hebu onja. Mtaniota leo jamani. Sasa hii ndio honey mustard sauce. Tutaenda kuinyunyuzia ama kuidrizzle kwenye sandwich yetu. Sandwich iko tayari kwa kuliwa. Na asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, kucomment na kushare. See you guys next time.